Yeah. Sasa mada yetu leo nadhani nilikuwa nimeiandika hapo kwenye ile nani ratiba ambapo tulikuwa tuna tumeseti ratiba hapo ya mada. Mada yetu ilikuwa ni jinsi ya kutumia Binance Converter features. Nadhani wote mnaelewa Binance Converter features ni nini, lakini hapa pia tutaielezea. Na mfumo wa presentation yetu utakuwa kama wa maswali na majibu. Sawa? Nitakuwa na slide kama 9 ambazo nimejaribu kuelezea kidogo kwa ufupi kuhusiana na Binance Converters na jinsi gani ya kuitumia na kuweza kunufaika na hiyo Binance Converter, kwa sababu kwenye Binance kuna zile kampeni ambazo zinaendelea pale kwenye Binance ambazo zitaweza kukufanya upate maokoto. Sasa kwenda kuanza kabisa, nimeandika why Binance Converter, presenter ni mimi Badsha, cryptograph au unaweza ukaniita Chazi, na Telegram mwendo yangu hiyo hapo, pamoja na namba ya WhatsApp. Kuna mtu anaweza kaa labda na anahitaji aulize maswali, ametuma meseji labda Telegram anakuta hajibiwi kwa wakati. So unajua tunakuwa busy. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo pale WhatsApp au ukanipigia normal call. Sasa kitu cha kwanza tunaenda kuangalia nini maana ya Binance Converter. Binance Converter ni njia rahisi sana ya kuweza ambayo inamsaidia user kuweza kuswapu coins zake au digital assets kwenda kwenye coini mbalimbali au fiat currencies. Fiat currencies ni kama hizi fedha kama naira, TZ shillings ambazo zinatumika kwenye Binance. Mwanzo tulikuwa tuna naira ambayo iliondolewa, hii ilikuwa ni fiat. Nadhani kwa upande wa Tanzania TZ shillings bado hatujaweza kuitrade pale kama ambavyo ilikuwa inatradiwa naira. So mfano wa hizi digital assets nadhani wengi mnajua, kuna BNB, USDT, BTC, FD, USD na zingine nyingi. Hizi ndo nini digital currencies ambazo tunaweza tukazifanyia conversion pale Binance Converter. Sasa kuna vitu ambavyo tutakiwa tuangalie kama key point to consider, kwamba kitu cha kwanza kabisa, je, unavyotumia Binance Converter kuna fee yoyote ambayo unachajiwa kama mtumiaji? Binance wanakuambia kwamba hakuna fee yoyote ambayo unakatwa kama nani, kama mtumiaji wa Binance Converter, kwamba utakavyoenda pale utafanya conversion, utaswap kutoka coin A kwenda coin B pasipo kuchajiwa fee. Tunajua kwamba ukiwa una trade au una BTC unahitaji kuibadilisha kwenda USDT au BNB, lazima utachajiwa kiasi cha trading pale. Sasa ukitumia Binance Converter hautachajiwa kiwango chochote cha fee, isipokuwa pesa ambayo utaenda kureceive. Sasa kwa mfano una convert 1 BTC na current price ya BTC ilikuwa ni dola 70,000 tuseme, ume place order alafu umekuja kuona pale badala upokee BTC na upokee USDT 70,000 unakuta imepungua au imeongezeka. Hii inatokana na nini? Na price movement ya ile coin. Kwa hiyo sio fee ile ambayo imepunguza pale, isipokuwa price ya ile BTC imebadilika kwa wakati ule. Na ndio maana tunakuwa tuna ile preview time pale, kwamba inakuwa ina countdown. Kwa hiyo utafanyaje? Uta confirm pale. Kitu kingine ambacho tunaenda kuangalia, je, ni faida gani za kufanyaje za kutumia Binance Converter na ni kwa namna gani unaweza ukaanza kuitumia Binance Converter.
Binance Converter, kama nilivyoambia, ni kwamba ni njia rahisi ya wewe kufanya je kuweza kubadilisha kubadilisha coin moja kwenda coin nyingine. Sasa ili uweze kutumia Binance Converter lazima uwe na account ya Binance, kwamba kama huna account lazima usajili. Ukisha isajili, basi utafanya KYC. KYC ni kufanya verification, identity verification, then utaweza kuaccess features zote za nini, za Binance. Baada ya hapo, faida zake sasa ambazo wewe utaenda kuzipata humo, sawa, kwamba utaweza kufanya mabadilisho ya kwenye moja kwenda kwenye nyingine bila gharama yoyote, itakuwa ni free of charge. Lakini pia haikupi muda wa kusubiri kwanza mpaka sijui nini, kwamba unajua katika kutrade unaweza kukuta umetumia limit order pale au limiting price, kwa mpaka uanze kusubiri na nini. Lakini hii converter yenyewe utakavyokuwa ume click confirmation pale, basi inakuruhusu moja kwa moja kufanya mabadilisho. Lakini pia kitu kingine kwenye converter sasa ni simple way ya wewe kuuza au kununua assets. Manake una fiat unataka kuipeleka kwenda kwenye crypto, au una BTC unataka kuivunja kwenda USDT. Sasa jinsi ya kuivunja ni njia rahisi zaidi ukitumia converter, hata kwa mtu ambaye hana uelewa mkubwa zaidi kwenye crypto industry, hawezi kutumia exchange. Ukimwelekeza converter, anatumia njia, anafanya kwa urahisi zaidi. Sasa kitu gani kinahitajika ili uweze kutumia hiyo poto ya Binance Converter? Cha kwanza, lazima uwe na account kama nilivyosema mwanzo, account ambayo umeifanyia verification, identity verification. Ukishaifanyia, basi una uwezo wa kutumia Binance Converter. Simple tu, unaweza ukaenda kwenye sehemu ya kusearch pale kwenye Binance, juu pale una search converter, inakuja una click, unaanza kuitumia. Sasa mtu anaweza kujiuliza kwamba kiwango gani cha kutrade kwenye Binance Converter, kwamba minimum na maximum trade amount kwenye Binance Converter. Sasa kama unataka sasa kujua minimum na maximum, lazima kwanza uangalie kwanza trading pair ambayo wewe unataka kuiconvert. Kwa maana hiyo sasa minimum na maximum zinategemea zaidi aina ya coin unayotaka kuconvert na pair ambayo unaconvert nayo. Kwa mfano USDT kwenda Pepe. USDT kwenda Pepe, manake hiyo ni pair tayari. Inaitwa USDT versus Pepe. Hiyo ni pair. Sawa. Sasa minimum amount ita depend na pair ambayo unaenda kutrade au coin unaenda kutrade, na utapewa preview before ujaingiza pale amount. Utapewa preview kwamba kwa hii pair minimum ni kiasi hiki, hiki na hiki. Kwa wewe utakachokuwa unakifanya unasoma pale. Ukishasoma basi mambo yatakuwa fresh. Kitu cha nne, mtu anaanza kujiuliza kwamba hizi coin ili niweze kuconvert lazima ziwe sehemu gani ya Binance yako. Sawa? Kwamba zinatakiwa ziwe sehemu gani. Sasa hapa wao nakwambia kwamba kiwango ambacho utaenda kukiconvert pale chenye kitakuwa settled moja kwa moja kwenye account yako ya spot au ya funding. Sawa? Itategemeana na wewe sasa hizo fedha ziko katika wallet gani, katika hizi mbili. Katika wallet ya spot au funding wallet. Pia unaweza ukajiuliza au ukakutana na vitu kama hivi kwamba nawezaje kudeposit au kuwithdraw. Sawa, unawezaje kudeposit au kuwithdraw kwenye hiyo converter. Sasa hii converter features yenyewe haihitaji uidepositie. Wewe ukishakuwa na assets zako kwenye funding au kwenye spot wallet, unaitafuta converter then una convert pale. Pesa ilimadi ipo kwenye funding wallet au spot wallet, basi una uwezo wa kufanyaje,
wa kufanya conversion ukapata kile unachokitaka. Lakini pia kwamba mtu anaweza akawa anafanya ana convert pesa pale kwenye Binance converter, alafu sasa hiyo pesa ambayo anai convert ikawa labda inamwandikia insufficient fund, kwamba hana salio la kutosha kwenye wallet yake. Sasa unachotakiwa ukifanye pale, sawa, lazima uingize kiwango ambacho kipo kwenye balansi yako. Tumetolea mfano hapa kwamba kama unataka kuconvert labda au kununua bitcoin 10 na katika kila bitcoin bei yake labda ni dola 10,000. Sasa kwa kiwango cha bitcoin ambacho umekiandika, itakuhitaji uwe na mtaji wa angalau dola 100,000, kwa sababu unahitaji bitcoin 10, basi lazima uwe na nini, na USDT 100,000, ambapo katika kila bitcoin price itaenda dola 10,000, manake pale itakuwa 10,000 mara 10, ambapo unapata 100,000. Nadhani mpaka hapo tunaelewana vizuri. Hasa ukisha kuwa na hiyo amount, ndio unaenda una confirm. Lakini pia kunaweza kukaa kuna errors nyingine, labda network inaweza ikaa isiwe vizuri, basi moja kwa moja unaenda kuangalia internet kwenye simu yako, kama iko vizuri unaendelea na conversion. Lakini pia sasa katika converter kuna vitu viwili hapo, kuna market mode na limit mode. Nadhani watu wanao trade kwenye spot wanaelewa hichi kitu, kwamba ukisema market mode na limit mode haina utofauti sana na marketing price na limiting price, kwamba unaweza ukaenda kwenye market ukaset kwamba nataka conversion au nataka trade yangu execute pale ambapo price itafikia kiwango fulani. So na hapa ni procedure inakuwa ni ile ile, kwamba kwenye market mode converter ita convert assets zako katika price ambayo iko wapi, iko kwenye soko kwa wakati huo, manake ni marketing price. Hapo tumetumia market mode. Kwa mfano unataka kuconvert USDT kwenda BNB, sawa, unataka kuconvert manake ununue BNB, na bei ya BNB kwa wakati huo labda tuseme dola 500, na wewe una dola 500, utakavyoenda ku place order pale moja kwa moja itajinunua kwa bei ambayo iko sokoni, sawa. Lakini sasa ukiweka limit mode, manake utailimit kwamba BNB ikishuka price mpaka sehemu fulani, mimi nitafanyaje? Nataka order iji convert au ijinunue. Kwa hiyo manake utaamua sasa wewe kuweka limit price au marketing price. Kwa mfano mtu anakuambia mimi siuzi BNB mpaka ifike dola 600. Hasa itafika 600 wakati wewe labda umelala au upo busy, una seti limit price yako pale. BTC itakapofika ile price, order inaji execute kwamba inajiuza au inajinunua kulingana na wewe ulivyofanya ulivyo set. Hivi ndio vitu ambavyo converter pia inaweza kufanya ikafanya. Nadhani mpaka hapo nimemaliza kuelezea jinsi ya kutumia hii Binance converter. Labda cha kuongeza hapo, tunaweza tukaenda kwenye Binance ili tukafungue converter yetu mtu aione, kwa yule ambaye hana idea yoyote ya kuitumia Binance converter. Na nita convert baadhi ya kiwango, lakini pia kuna campaign ambazo zinaendelea pale kwenye Binance, sijaelezea hicho kitu, ngoja niwaelekeze kwamba unapokuwa na una convert hizi nini hizi assets pale kwenye Binance converter, unaweza ukaconvert kwa faida, sawa, kwamba ukaconvert lakini pia ukashiriki kwenye ile kampeni ukapokea mgao wako. Kuna kitu ambacho kinaitwa labda, au wanaweza kukuambia convert, sawa, convert coin yoyote ile ambayo ina high volatility, yani nasema
ina high volatile au inategemea price yake kurise ndani ya masaa 24, yani ambayo inafanya vizuri ndani ya masaa 24, au convert token ambayo inatarajiwa kufanya vizuri au inafanya vizuri kwa wakati huo ndani ya masaa 24 kwa siku. Kwa mfano tuseme labda unajua kabisa Bitcoin leo inafanya vizuri au kesho inaweza ikafanya vizuri, aidha ikapanda sana price, basi wewe una convert leo. Ukikonvert sasa kwenye ile kampeni ambayo inaendelea pale, alafu ikaja siku ya pili yake kweli hiyo coin ikafanya vizuri, au ndani ya ile masaa 24 ikafanya vizuri kweli ikapanda sana price, wao wanaangalia pale trading volume yako wewe ambao umeitrade pale au umeiconvert pale. Let's say leo Jumamosi Bitcoin itapanda sana price, sawa, mimi naenda pale na join campaign, then naenda na convert Bitcoin pale. Bitcoin itakapofanya vizuri, wao wataangalia, wana track list ya coin ambazo zimefanya vizuri ndani ya masaa 24 kwa hiyo siku, wanaangalia na wewe ukicheki na wewe kweli umeconvert Bitcoin, na Bitcoin ndio imefanya vizuri kwa hiyo siku ndani ya masaa 24, basi una mgao. Kuna kampeni pale na watu ambao wanashiriki na fungu ambalo limewekwa pale kwenye Binance Converter, basi unainuka mshindi. Nitakwenda kwenye account ya Binance hapa. Kama unashindwa kuaccess Binance Converter, ukisha kuwa hapa sehemu ya homepage kama hapa, una search tu hapa juu hapa. Hapa una search converter. Inakuja hapo, kuna converter function, una click hapo, labda trade to win a 500 USDC daily. Unaona hiyo kampeni hapo? Hii ndio miongoni mwa kampeni ambazo zinaendelea hapa kwenye Binance Converter. Sasa ukifika hapa, lazima ujue ni kwanza kampeni au unaisoma vizuri, unaielewa kwanza, unaangalia watu walioshiriki daily winners, unaangalia hapo, hizi ndo campaign. Then una click trade now. Sasa hapa unachotakiwa kukiangalia, lazima uielewe campaign inataka nini au inasema vigezo gani. Kwamba trade top performance token to share hizo hapo 500 USDC rewards daily. Hii campaign ni ya kila siku. Sawa. Kwa unachokuja wewe hapa unaangalia top performing token kwa siku ni nini? Yaani kwa masaa 24 kulingana na huo muda hapo. Kama unaweza kuanalyze vizuri, ukishaipata hiyo token au coin ambayo ina perform vizuri, basi unafanyaje? Unaenda unaiconvert, unagusa trade labda. Sawa. Ukishagusa trade, unaangalia hiyo pair hiyo ambayo unaitaka. Je, ni BNB? Je, ni coin gani? Ukishafika hapo unaiandika coin juu na upande wa chini, then unafinya hapo amount. Hapa chini itakuandikia kiwango ambacho utareceive, then hapa chini kuna preview conversion. Kwenye preview conversion hapa itakuwa ina count, inaanzia 7 6 5 4 2 3 1, inaanza tena 7 6. Kwa hiyo inapokuwa ina count, wewe una click confirm. Baada ya hapo, ukija kwenye leaderboard huku utaangalia watu waliofanyaje, walio participate na trading volume zao walizo trade. Basi mwisho wa siku, kwa mfano hapa unakuja kuangalia hawa hapa, user ID namba hiyo hapo, email hiyo hapo, number of daily winnings 12, trading volume dola 69 tu. Trading volume manake ni kiwango ambacho yeye amekitrade hapo kwenye hiyo conversion. Na ukiangalia hapo ni trading volume dola 69 ambazo kila mtu mnadhani anazo au anaweza aka afford. Huyu trading volume ya 75, trading volume ya 75 ni ndogo sana. Umeona hao wote wako kwenye leaderboard ya wanapokea mizigo, na coin ambazo wametrade ambazo top performing token kwa siku hiyo, unaangalia hapa, huyu hii ni coin ya high HIGH, kuna huyu ka convert people, kuna liver, kuna CTK na nini. Umeona, hizi ndo watu walioshiriki hizi kampeni. Mwisho wa siku wanapewa vibunda, maisha yanaendelea. Na ukitaka kuisoma vizuri,
what is top performing token, unasoma hapo. Lakini pia kuna unaweza ukakutana na hii taski yenyewe inahitaji utredi zile token ambazo zimelistiwa ndani ya siku saba, ambazo zimefanyaje, zimelistiwa ndani ya siku saba la wiki, za wiki. Kwa mfano token ambazo zimelistiwa ndani ya hili wiki, uje uziconvert hapa. Unaangalia token ambazo zimeperform vizuri afu zimelistiwa kwa muda hizi siku saba za wiki, unaangalia, unakuja na convert. Basi ndo kampeni kama hizo ambazo zinafanyika hapo, na converter yetu ndo hii hapa. Unaweza ukaconvert hapa chochote unachotaka, basi mambo yakawa yameenda vizuri kabisa. Mpaka hapo sina la ziada, nadhani nimemaliza kipindi. Kama kuna mtu ana swali, ana maoni, anaweza akauliza. Halo. Hello. Mentor anausikia. Ndio, mimi nimeshamaliza hapo. Kama kuna mtu ana swali, ana maoni, kuna sehemu hajaelewa, anaweza akauliza tu tukawa nani. Pati pati Hilonga, karibu kwa chochote. Okay, nashukuru. Nilikuwa nataka niulize kwamba kwa mfano ukisha convert hivyo, hiyo pair inafuata, mfano labda hiyo USDT ukazipeleka pepe, labda hiyo pepe ndo ambao unahisi itakuwa na ita trend sana. Baada ya kumaliza hivyo, maana yake baada we utapewa hilo nini gawio, baada ya hiyo process kuisha, kama ni muda wa 24 hours kama ulivyosema, au kama ni hizo za mafunzo za wiki hizo ambazo ni new listing. Sasa manake sasa wewe lengo ilikuwa la kufanya hivyo, la kufanya hiyo conversion, ni kwa sababu ya ili upate ushiriki hizo kampeni, mfano sasa ukataka uzirudishe tena kuziconvert, kwa sababu na hakuna fee yoyote, lakini unashangaa, maana sasa hapo itabidi labda uteki risk, kwa sababu unapotaka kurudishia unashangaa labda price imepanda. Kwa hiyo sasa una vipi hiyo price movement na kiasi cha gawio ambayo unaweza pia ukaipata kwenye hiyo kampeni inakuwaje? Okay, sasa hapo una convert kwa ajili ya kushiriki kampeni, si ndio? Na ukisha convert, manake umepeleka kwenye hizi coin ambazo zina undergo volatile na zinaweza zikapelekea ukapata loss maybe, si ndio? Ukisha convert pale, umeshashiriki kwenye kampeni, unaweza ukaconvert tena kupata stable coin. Kwa maana hiyo ukisha convert, wao wanaangalia, je, umefanya conversion? Ndio, nimefanya. Basi unaweza ukaconvert afu ukarudisha tena kwenye stable coin, kwa wakati huo huo inahesabika umeshafanya task. Sawa. Kuhusiana na hiyo inakuwa imeisha hapo. Okay, anayefuatia, karibu kwa swali, maoni. Swali langu ni kwamba usipo nani, yani mfano sasa hiyo coin haija nani, kama ulivyosema kwamba ndo coin ambayo imetrendi sana hiyo siku, alafu wewe umeifanyia conversion, vipi hapo? Wanaweza kukupa gawio au wanaweza kukunyima? Aha. Lazima kabla hujafanya kampeni yoyote, lazima usome kampeni inataka nini. Ukishaelewa kampeni inataka nini, ili inakurahisishia wewe kuweza kupata kuibuka mshindi. Kama kampeni inataka utrade top performance performing token ya 24 hours au new listing,
lazima basi utafute new listing. Kama ni top performance ya 24 hours au token, lazima utafute hiyo top performing token ili uwe eligible kupokea nini, zawadi. Kwa mfano, ukifanya Web3 task ukikwambia stake BNB worth of 6 USDT, wewe uki stake worth of 5, hau eligible kupokea distribution ya mgao. Huwezi kuwa eligible, lazima umeet criteria za nini, za campaign. Kwa sasa, ili uweze kuibuka mshindi lazima ufate vigezo. Kwa hiyo unachotakiwa ufanye, utafute top performing token ndio ukaiswap. Ukiswap tofauti na pale, hautapokea chochote. Umeelewa swali nani nilivyokujibu? Unaweza kutupa mbinu namna ya kujua kwamba hii inazikawa popular sana kwa siku ya leo au wiki au nini? Okay, kwa mfano new listing coin, si ndio? Unaenda kwenye Binance pale, sehemu ya new listing. Unapewa zile coin zote ambazo zimelistiwa kwa hiyo wiki au kwa kipindi hicho. Zile ndo unaweza ukaswap. Au unaangalia coin gani imefanya vizuri. Kwa mfano ilipofanya vizuri Notcoin kipindi kile, kila mtu anaongelea habari ya Notcoin. Lakini pia unaweza ukaanalyze hizi information kwa kupitia Binance Square. Lazima usome Binance Square pale, utaona watu wengi wanaongelea sana wa coin moja. Kama ilipoongelewa lista juzi na jana. Watu wengi, kila mtu, kila post unaoenda unakuta lista tu. Unajua hii ni new listing au ni coin ambayo imeperform vizuri zaidi. Kwa basi unaenda una convert. Hizo ndo njia za kujua coin ambayo imeperform vizuri ambayo yuko pale Binance. Lazima watu watakuwa wanaiongelea sana. Au ilivyo perform Pepe juzi kati hapa. So unaona watu wengi walikuwa wanaongelea Pepe. Pepe, kila mtu Pepe, kila mtu Pepe, kila mtu Pepe. Unajua hii coin imeperform vizuri, una convert. Okay, anayefuatia. Nataka tuhitimishe hapa. Chap chap, mambo yasiwe mengi. Nadhani muda wenyewe umeshaenda huko. Anayefuatia Sekai boy. Sekai. Okay, anayefuatia nani? Fredi Ombapa. Kombopa. Asante, labda mimi nataka niulize kwenye kunani hapo. Kwenye amount maybe wewe zina tofautiana. Kwa mfano una convert maybe yani za samani USDT 100 alafu mwingine una convert za 50. Je, katika gawio wa watu wanakwenda sawa au wanatofautiana? Aha, pale kwenye gawio la ile kampeni. Ndio, katika gawio la kampeni. Kwamba ume meet criteria zote za maybe wamesema labda new listings are within this week. Ukaitafuta ile perform. Sasa mimi convert kwa USDT 100 afu mwingine kwa USDT 50. Je, katika gawio watakuwa the same au wanatofautiana according to amount? Pale huwa sana sana wanachokiangalia pale ni ile volume ambayo ume convert pale. Nadhani katika kampeni nyingi huwa kuna kigezo ambacho wao wanakiangalia, na hii inategemeana na nini, na kampeni yenyewe ilivyowekwa. Kwa wanachoangalia pia hata ile trading volume pia huwa wana consider, lakini pia na hamwezi kuwa sawa kwa sababu pale kuna token ambayo inaweza ikaperform vizuri zaidi ya nyingine. Sawa, lakini kama mmeweka yote sawa, watakuja tena wataangalia kigezo cha nini, cha trading volume. Kwa mtakuta kampeni ndo zinaendaga kwa namna hiyo. Hapo umeelewa mzee? Hapo nimekuelewa, lakini kidogo ni kwa samani labda kwenye pale kwenye volatile. Sasa yeah, token ambayo ni volatile sasa kwenye risk pale
kwenye price inakuwaje. Maybe wakati nani price ilikuwa katika nomo, rafika decrease, ya katika mgao wake huwa inakuwaje. Okay, wao wanachoangalia pale, ile preview time pale, inapo count na kukuonyesha kwamba utapokea kiasi hiki. Sasa manake wewe, utakapomaliza lile zoezi, saa, utakapomaliza conversion pale, ndo utaangalia kwamba price abe move, wolvu kuna una preview, preview manake inaonyesha kabla ujafanyaje, uja confirm pale, kiasi ambacho utaenda kupokea, sindio? Ko, kama ni hasara manake utaipata, kwa nini kwa price kushuka, kwa mfano ukona una convert unategemea kupata dola 10 alafu unakuta price ime drop unapokea dola 9 au 8. Sawa, hii itakuwa affect wewe, na kama kwenye campaign basi wao utaangalia pale kipindi wa convert uliconvert coin hiyo katika worth ya USDT ngapi, ndio itakao rekodiwa pale. Okay, asante, nimekuelewa. Ina maana hiyo katika hiyo sawa wana ambao unakuwa naipata mimi. Ni nasema ni kwamba ule mgao ambao wananipa mimi au anaenda hasara naipata mimi katika ile ambayo nimefanya conversion ya USDT 100. Aha. Wewe mgao wako sawa? Mgao wako wewe utadepend labda kama campaign itabase kwenye volume, itaangaliwa volume, lakini hasara ambayo unaipata wewe labda kuconvert coin yako labda katika hiyo price ambayo wewe labda hukutaka. Una convert pale, labda unategemea upate dola 100, then unavyotaka kuconvert unakuta price ina change tena, ina change kwa sababu hizi coin zinabadilika price, zina change. Kwa speed yako wewe kuweza kuokoa ile hasara ni kuwahi ukisha click preview una convert pale ili price isikuache sana ya kuconvert. Basi hakuna kingine. Kwa hiyo tu, na kwa sababu unapokuwa na convert si sasa tu na kusell spot, ila isipokuwa huku hakuna makato ya fee. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya conversion price itakapokuwa inabadilika, kama uko fast haiwezi kubadilika ikakuacha kwa kiasi kikubwa namna hii mpaka ukacount kama hii ni hasara kubwa sana. Ile preview inavyo count pale ina kaunti chap chap ili kukuonyesha kiwango utakachoenda kupokea kulingana na current price ya pale. Sawa. Mr. Sunday Silas, karibu. Au maswali ya mna Ajax, tumalizie tufunge kipindi, nadhani muda umeenda sasa. Okay, nashukuru kwa kunipa nafasi. Ndio. Maizeni za jioni jamani. Salama. Nilikuwa na nyie toka mwanzo wa kipindi. Nimeelewa, lakini kuna sehemu kidogo hapa naona kama ina tatizo. Nataka kuuliza kwamba hii purpose ya kufanya converter kulingana na maelezo ya mwanzo ni kwamba ni njia nzuri ya kufanya trading with zero commission, kwamba hakuna makato yoyote. Pia ukaja ukaelezea kwamba hii conversion pia kunakuwa na task zile ambazo unaweza kujoin, kwamba unafanya conversion kwa hizi kwamba coin ambayo imefanya vizuri kwa wiki hili au namna gani vipi. Ndio. Sasa manake hii purpose yake kubwa ni nini kufanya hii converter? Ni kwa ajili ya kupata zile hizo nini, hizo bonus za hizo task ambazo wanakuwa wamezilenga wao, au ndiyo, ni kwa ajili ya trading tu ya kawaida? Okay. Hapo kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufaidika navyo ukifanya trading kupitia converter. Najua wote mnafahamu kwamba ukiwa na dola 2 uwezi ukaziuza kwenye spot, si ndio? Na wewe una coin ambazo zina worth of dola 2. Na wewe una shida na zile dola 2 ukazitumie. Pale utakuta trading minimum ni dola 5, si ndio?
Sasa ukitumia converter una uwezo wa kuziuza zile koini zako bila shida. Kwa hiyo ni opportunities ambayo wewe unaipata. Lakini pia huwezi ukakatwa fee ya namna yoyote ile ukitumia converter. Sawa. Kwa kama ukatwi fee, basi hizo ni advantage ambazo wewe unanufaika nazo kwa kutumia hiyo nini? Converter. Lakini pia unaweza kunufaika na hizo kampeni ambazo zinaendelea kwenye Binance Converter. Kwa ni faida ambazo wewe unazipata kwa kuwa na hii nini? Converter. Sidhani kama kuna mtu anaweza kaenda pale akatrade spot akakatwa alafu akafly. Wakati angeenda kwenye converter angeconvert angekuta mambo safi tena asingekatwa chochote. Kwa hiyo unakuja kuona utofauti huo. Nadhani umenielewa hapo eh? Nimekuelewa. Lakini Deo. Pia mfano nikafanya conversion kwa converter. Ndiyo. Let's say na uwezo wa kuuza kwa kutumia trading ya kawaida. Ni let's say ni buy. Au kama nifanya converter basi ninapotaka kuzirudisha labda kwenye USDT ninunua pesa lazima nitumie ile converter. No, options zote unaweza kutumia, unaweza kutumia spot au converter, lakini sasa converter yenyewe ni nini fee, hamna fee. Lakini kwenye spot lazima ukatwe fee. Lazima ulimwe fee. Kwa hiyo wewe utaangalia upite spot au upite kwenye converter. Na unaweza ukatumia converter tu au ukatumia converter zenu ukaja ukatumia spot, zote inawezekana tu. Nadhani tumeelewana eh? Ajax Max. Okay, basi nadhani mpaka hapo hakuna la ziada. Naomba tufunge tu kipindi.